إلي الله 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 إلي الله. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين مسلمين مؤمنين للإله عابدين. شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق يومنا صبر ورفق بدموع البائسين بدموع البائسين. إلي الله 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 إلي الله. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل ملك ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بعدكم حميد من يزمه سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة محمد صلى الله عليه وسلم كتك سلسلة تفسير يا سورة النور بعدكم فيك كني آية أربعين iliyohitimika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kwenye aya 41 mpaka aya 42 kueleza namna ya tauhid na vitu ambavyo vinamsabihi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardh wat tayru safati kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yaf'alun walillahi mulku as samawati wal ardh wa ila Allahi al masir. Tutafsiri aya hizi mbili inshallah katika jalsa yetu hii ya leo. Mwenyezi Mungu asema baada akusifu mifano aliyoipiga na bayana aliyoitoa bayana yenye kikomo cha mwisho cha uzuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mifano mizuri katika Qur'ani tukufu. Baada Mwenyezi Mungu kusifu nyoyo au
kunawiri kwa nyoyo za waumini. Vile vile baada ya kutaja kuwanagiza nyoyo za majahili, alifuatisha Mwenyezi Mungu kueleza dalili za tauhidi sasa kwa kusema alam tara, kwa maana alam ta'lam ya Muhammad, hujui ewe Muhammad anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ard, kwamba Mwenyezi Mungu humchakasa yeye waliomo mbinguni na waliomo ardhini, yani humtakasa Mwenyezi Mungu waliomo mbinguni na waliomo ardhini, kwa maana humsabihi yeye. Watairu safati, na ndege vile vile wakiwa wamekunjua mbawa zao. Qad alima salatahu wa tasbihahu, hakika Mwenyezi Mungu amejua swala zao na tasbihi zao, yani vile namna wanavyomchakasa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajua. Wallahu alimun bima yafalun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa wanayoyatenda. Walillahi mulku samawati wal ard ni kwa Mwenyezi Mungu ufalme wa yani walillahi mulku samawati wal ard, ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni na ardhini. Wa ila Allahil masir, na kwa Mwenyezi Mungu ndio marejeo. Wanavyoni wa tafsiri wanasema alam ta'lam ya Muhammad, hujui ewe Muhammad, ilman yaqina, tena ilmu ya yakini, anna Allah al-azim al-kabira, kwamba Mwenyezi Mungu mwenye adhama, mwenye ukubwa, Allah ambaye ni al-kabir, yusabbihu lahu man fil kaun, humchakasa yeye waliomo duniani, min malakin, kutokamana na malaika, wa insi, na wanadamu, wa jini na majini, yunazihuhu wa yukaddisuhu sakinuha, kwa maana wanamchakasa yeye, yunazihuhu, wanamtwahirisha yeye na kumchakasa yeye wale wakazi wa huko. Wakazi wa wapi? Manfis samawati wal ard. Watairu safatin asema na ndege wakiwa wamekunjua mbawa zao, basitatin ajnihatahunna hala tairan, wakati wanaporuka, tusabihu rabbaha, kumbe pia huwa wanamtakasa mola wake. Wale ndege wanapokuwa kwenye anga wamekunjua mbawa zao, huwa wanamtakasa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Baada dhalik asema wataabuduhu kadhalika bitasbihin alhamaha wa arshadaha ilayhi ta'ala, kwa maana wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumchakasa kwa ilhamu ambao Mwenyezi Mungu amewapa na miongozo ambao Mwenyezi Mungu amewapa. Mwenyezi Mungu wa ndege pana ilhamu fulani amewapa ya kuweza wao kumsabih Mwenyezi Mungu na kuweza wao kumchakasa Mwenyezi Mungu. Kullun kad alima salatahu wa tasbihahu, kullun min almalaika wote katika malaika, wal ins na majini, wana wanadamu, wal jinni na majini, wat tayr na ndege, kad urshida wa hudiya ila tariqatihi, wamepewa miongozo, wakaongozwa kwenye barabara yake, wa maslakihi na mashiko yake, fi ibadati llahi, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yani ndege wana namna zao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, ndizo namna wao wanavomsabih Mwenyezi Mungu na kumchakasa Mwenyezi Mungu. Wa ma kullifa bihi min as-salati wat tasbih, na kile walichokalifishwa nacho kutokamana na swala na kutokamana na kumsabih Mwenyezi Mungu. Yani ndege Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa miongozo ya kujua namna ya kumsabih Mwenyezi Mungu. Wallahu alimun bima yafalun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa wanayoyatenda. Ei la takhfa alaihim ta'atuhu, haifichiki kwake utuifu wao, wala tasbihuhum, wala kusabihi kwao. Yani utuifu wa hawa ndege na viumbo vyote walio mbinguni na ardhini
havifitiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwajua namna wanavyoswali, namna wanavyoomba, namna wanavyomtakasa Mwenyezi Mungu. Ndipo kisha akaifunga aya kusema walillahi mulku samawati wa mulku al-ardh, ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni na ardhini. Wal maliku, yeye ndiye mfalme. Wal mutasarrifu fil kaun, na ndiye mwenye kusurufu mambo katika dunia. Wa jamii'ul makhluqati, na viumbe wote tahta mulkihi, wote wako chini ya ufalme wake. Yatasarrafu fihim tasarrufa al-qahir al-ghalibi, anawasurufu wao kusurufu kinguvu kwa kule kuwa ana nguvu, na kwa kule kuwa yeye ni mshindi mwenye kushinda. Kwa hivyo anawasurufu anavyotaka. Wa ila Allahi al-masir, ay wa ilayhi marja'ul khalaiq, kwake yeye Mwenyezi Mungu ndio marejeo ya viumbe vyote. Fayujazihim ala a'malihim, awalipe wao kwa amali zao. Wa huwa tadhkirun yatadhammanu al-wa'id, huu ni ukumbusho unaokusanya onyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kafunga aya wa ila Allahi al-masir kwenye aya 41 na aya 42 ambayo ndiyo darsa yetu ya leo. Ikhwata al-iman, hapa pametajwa at-tasbih, at-tasbih kusabihi, kwa maana ndege kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote walioko mbinguni na wote walioko ardhini kumtakasa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wanavyoni wanatutafsiria kwanza as-sabh. Hebu sikiliza vizuri. As-sabh, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema alam tara anna Allaha yusabbihu lahu. Sasa hii as-sabh maana yake ni nini? Wamesema ni al-marru sari'u fil ma'i au fil hawa, ni kupita kwa haraka katika maji ama katika hewa. Kupita kwa kasi kwenye maji ama kupita kwa kasi katika hewa, hii inaitwa as-sabhu. Sasa watu wa lugha wanasema ni kama kusema sabaha sabhan wa sibahatan. Sabaha sabhan wa sibahatan ni kupita kwa kasi kwenye maji ama kupita kwa kasi kwenye hewa. Kisha temko hili hili la as-sabhu ikhwa, wastu'ira limarri nujumi fil falak, likaazimwa kwa kupicha kwa kasi nyota zikiweko angani. Na unaona kwamba kwa nyota angani hupicha kwa kasi, tamko hili likaazimwa hapo, tena kwa aya tukufu ya Qur'an inaposema wa kullum fi falakin yasbahun, mafhum minasibah, wa kullum fi falakin yasbahun, vyote viko angani na vinatembea na kupicha kwa kasi. Wamelichukua kwenye temko la as-sabhu. Sasa angalia walivyochegesha kwa mbali watu wa lugha kilima cha as-sabhu na kukileta katika tasbihi, kwenye ndege kumsabihi Mungu, kwenye waliomo mbinguni na waliomo ardhini kumsabihi Mungu. Vile vile kilima hiki cha as-sabhu asema kinatafsiriwa lijari ilfaras, kwa kupicha kwa kasi farasi. Yani farasi vile namna anavotembea kwa kasi sana. Na ni kweli Mwenyezi Mungu kalitumia temko hili katika Qur'ani. Shofu wasabihati sabha, mafumu hapa ameapa Mwenyezi Mungu kwa farasi wale wenye kupicha kwa kasi. Aya ya tatu katika suratu Mnaziati. Kisha temko hili hili la as-sabhu likenda katika sura li surati dhahabi fil amal, mtu kwenda kwa haraka katika kazi yake. Yani kwenda kwa kasi, kwenda kwa kasi mtu kazini kwake ni kwenda kwa haraka. Na pia likatumike katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu asema innalaka fin nahari sabhan tawila, mafhumu innalaka fin nahari sabhan tawila, aya ya saba katika suratul Muzammil. Sasa kisha kikaja kitu kinachoitwa at-tasbih. Sasa umeona wamelitafsiri temko la as-sabhu kwa maana ya kupicha kwa kasi. Sasa at-tasbihu itakuwa maana yake ni nini? Itakuwa maana yake tanzihu Allah Ta'ala, ni kumchakasa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Lakini hatujaona kasi hapo. Kumchakasa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa asluhu,
asliyake kikilma cha at-tasbih almarru sari'u fi ibadati Allah ta'ala, ni kupicha kwa kasi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kwa hivyo kasi zimepatikana zimepatikana hapo hapo. Waju'ila dhalika min fi'li alkhair, likajaliwa hilo ni katika kutenda khair, watu kutenda khair kwa kasi. Kama ju'ila al-ib'adu fi shar, kama jinsi lilivyojaliwa tempo hili mtu kujiepusha na shari. Faqila kukasemwa ab'adahu Allah, Mwenyezi Mungu amemweka mbali. Tayib, waju'ila at-tasbihu 'aman, tasbihi kafanywa ni 'am, kwa maana ni yenye kuenea kwa wote. Fil ibadati, katika ibada, qaulan kana, ikiwa ni kwa maneno, au fi'lan, ama kwa vitendo, au niyatan, ama kwa niya. Tayib, qala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani temko hili kalitumia, shuf, falawla annahu kana minal musabbihin. Hii ni suratu Safat aya 142. Kwenye lile tokeo la Yunus, tokeo la Yunus, Yunus alimizwa na papa, ndivyo sivyo? Ambao vitabu vya tafsiri vinazungumza mengi sana yaliyomtokea yeye na watu wake, akaamua kujiepusha kwenye kile kijiji. Katika kujiepusha kwake kwenye kijiji, akaingia kwenye jahazi. Jahazi wale mabaharia kisha wakafanya wasiwasi, sisi tumembeba mtu hatujui amekimbia kumkimbia bwana wake, hatujui amefanya kisanga gani. Basi katika kujadiliana, watu wasemana kupigwe kura ikiwa achiliwe endelee na safari ama tupwe baharini, ikawa nkutupwa baharini. Kwenye kutupwa baharini, vitabu vya tafsiri vinasema litupwe ilikuwa ni usiku. Sasa kwenye usiku ikawa likapatikana giza la usiku. Baada kupatikana giza la usiku, akawekwa chini ya bahari. Ikawa amepata giza la aina ya pili, giza la bahari. Kisha vile vile kumizwa na teva, ikawa giza la tatu tumboni, ndivyo sivyo? Kwa hivyo itakuwa vitabu vya tafsiri vinasema Yunus alikaa kwenye giza aina ngapi? Tatu. Kwanza giza la tumbo la teva mwenyewe. Pili giza la kina cha bahari. Tatu kina cha giza la usiku. Sasa hapo kutegemewa huwa ni Mwenyezi Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu alipoeleza kuanzia mwanzo wa aya, wa inna Yunus alaminal mursalin idha abaqa ila alfulqi almash'un fasaha mafakana min almudhadhin thumma qala faltaqamahu alhutu wa huwa mulim. Kwa maana alimizwa na teva hali ya kuwa ni mwenye kulaumika. Falaula annahu kana min almusabbihin, lau asingekuwa ni katika wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu ikaja tasbih, mafhum, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun, angekaa kwenye tumbo lake mpaka siku ya kufufuliwa. Kwa hivyo ina maana kaokoka kwa kumchakasa Mungu, kaokoka kwa kumsabihi Mungu. Kwa hivyo ni Yunus amemsabihi Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo kwenye kina cha bahari, kwenye giza la usiku, ambapo hata hao mapapa, samaki aina wote baharini, wote ni katika jumla wanavyomsabihi Mwenyezi Mungu. Na vyote vilivyomo ardhini vinamtakasia Mwenyezi Mungu. Wote walioko mbinguni wanamtakasia Mwenyezi Mungu. Tamko falaula annahu kana minal musabbihin qila minal musallin, lao angekuwa si katika wenye kuomba, kwa sababu as-salatu ad-du'a, au lao kama hangekuwa ni katika wenye kuswali, kwa sababu swala ni dua. Ni tamko la tasbih tumelipata liko ndani ya Qur'ani, na haya yametajwa kwenye Gharibul Qur'an li Ibn Qutayba safha 374. Kisha lafzu tasbih fil Qur'an al-Karim likatajwa mara nyingi kwa maana tofauti tofauti. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, nahnu nusabbihu bihamdika, na sisi tunakutakasa kwa himdi zako, Bakara aya 30. Wa sabbih bihamdi rabbika bil ashi, sabihi kwa himdi za Mola wako jioni na usubuhi, 55 katika suratu Ghafir. Fasabbihu wa adbara sujud,
mtakase Mwenyezi Mungu baada ya kusujudu, aya 40 qaf. Qala awsatuhum, akasema ule mbora wao, alam aqul lakum laula tusabbihun, al-Qalam aya ya 28. Hapa laula tusabbihun halla ta'budunahu, kwamba sikusema muabuduni yeye, watashkurunahu na mshukuru yeye, mbali neno la Mwenyezi Mungu anaosema tusabbihu lahu samawati sab'a, tusabbihu lahu, inamtakasa yeye Mwenyezi Mungu mbingu saba, wal ardhu na ardhi, wa man fihinna, na vilivyomo ndani ya mbingu na vilivyomo ndani ya ardhi, vyote vinamtakasa Mwenyezi Mungu. Kisha akasema wa in min shay'in, na hakuna chochote, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa humtakasa Mwenyezi Mungu kwa hamdi yake, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamufahamu tasbihi zao, nyinyi hamufahamu kutakasa kwao. Ndege akimtakasa Mwenyezi Mungu wewe hufahamu, nyama yoyote akimtakasa Mwenyezi Mungu hufahamu, mawe akimtakasa Mwenyezi Mungu hufahamu, kila kitu kinamsabih Mungu na kinamtakasa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu afahamu tasbihi zao, sisi hatufahamu. Hii ni aya ya 44 katika suratul Isra. Mfano wa aya hii ni kama neno la Mungu sema walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi tawan wa karha, na humsujudia Mwenyezi Mungu waliomo mbinguni na waliomo ardhini kwa kukubali na kwa kukataa, vinamsujudia Mwenyezi Mungu kwa khiari ama kwa nguvu, vyote vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Ni aya 15 katika suratul Ra'd. Sasa kisha aya hii yatiliwa nguvu na aya nyingine, walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ard, ni 49 katika suratul Nahl. Na mwenye humsujudia Mwenyezi Mungu waliomo mbinguni na waliomo ardhini, vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, vyote vinamtakasa Mwenyezi Mungu. Sasa wanavyoni wa tafsiri wasema fadhalika yaqtadhi, hili linaleta hukumu, an yakuna tasbihan ala alhaqiqa, huwa ni tasbihi kwa uhakika. Sasa tukisema inaleta maana ya tasbihi ya uhakika, tasbihi ya uhakika ni ipi? Ikhwa, tasbihi ya uhakika ni ipi? Tasbihi ya uhakika ni ipi? Humsabihi vipi Mungu nchu? Naam, subhanallah, asifi. Subhanallah ndio tasbihi ya uhakika. Sasa jamaa sema hizi tasbihi zilizotajwa kwa wote inaleta hukumu ya kwamba kwa ni tasbihi ya uhakika. Wasujudan na sijda, kumsujudia yeye, ala wajhi la nafqahuhu, kwa njia ambayo sisi hatufahamu, bidalalati qawlihi, kwa dalili ya neno lake Mungu, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamufahamu kutakasa kwao, hamufahamu kusabihi kwao. Al-Isra aya 44. Sasa hapa jamani, ningependa mukulike vizuri sana, kwa sababu darasa tunaiendesha kinguvu nguvu, wose hivi. Kwa hivyo makinikeni vizuri sana, ili ale malengo tupate kuwafahamu katika aya hizi mbili inshallah. Hapa wanavyoni wa tafsiri wanasema fal ashya'u kulluha tusabbihu lahu wa tasjud, vitu vyote vinamtakasa Mwenyezi Mungu na vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Nataka tupate darasa kamili kwenye suratul Nur, kwenye aya mbili hizi, ili kisha isiwe wepesi kwangu mimi na kwako wewe, kwa mambo ambayo yamebainika katika Qur'ani, ukaokotwa na watu ambao wamechukua mambo kiudhahiri kwa maslahi ya nafsi yao ama kibiashara. Hebu sikiliza ili neno la wanavyoona tafsiri. Fal ashya'u kulluha tusabbihu lahu wa tasjud, vitu vyote vinamtakasa Mungu na vinamsujudia Mungu. Ba'dhuha bitaskhiri, baadhi ya vitu humsujudia Mwenyezi Mungu bitaskhir. Taskhir kwa kuwa Mwenyezi Mungu amevifanya viwe vinyenyekevu kumnyenyekea Mungu, ndio hii at-taskhir. Wa ba'dhuha bil ikhtiyari, na baadhi ya vitu humsujudia Mwenyezi Mungu bil ikhtiyar, kwa ikhtiyar. Wala khilafa anna samawati wal ard, hapana tofauti kwamba mbingu na ardhi, wadawaba na wanyama, musabbihatun bitaskhir, vyote hivi mbingu, ardhi, wanyama, humsabihi Mungu kwa unyenyekevu,
Mwenyezi Mungu amewafanya, amevifanya vitu hivi viwe na unyenyekevu wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tasbihi zao ni tasbihi za unyenyekevu. Min haythu inna ahwalaha tadullu ala hikmati Allah Ta'ala, kwa namna ambao hali zake vitu hivi hudulisha hikma ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kwa hivyo tasbihi ya mbingu, ardhi, tasbihi ya wanyama, hizi kwa at-taskhir, kwa Mwenyezi Mungu kuvifanya vitu hivi viwe vinyenyekevu. Al-Azhari asema, wa mimma yadulluka ala anna tasbiha hadhihi al-makhluqat, na linalokujulisha wewe kwamba tasbihi ya viumbe hivi, tasbihun ni tasbihi, ta'abbadat bihi qawlullahi azza wa jalla liljibal, ni hufanywa ni ibada kwa neno la Mwenyezi Mungu alipoambia majabali. Sasa elewa ya kwamba tasbihi ya majabali, tasbihi ya mbingu na ardhi ni kile kigawanyo kinachoitwa ni tasbih bitaskhiri, kwa kufanywa hivi vitu viwe vinyenyekevu kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliambia majabali, ya jibalu awibi maahu wattaira, kwa ana ewe majabali, wa maana awibi maahu bi maana sabihi ma'a Dauda an-nahara kullahu ila al-layl, sabihi pamoja na Daudi mchana nzima mpaka usiku. Na Mwenyezi Mungu kaambia majabali, ya jibalu awibi, ewe majabali sabihi pamoja na Daud mtana nzima mpaka usiku. Sasa sema, wala yajuzu an yakuna maana amrillahi azza wa jalla liljibal, haijuzu kuwa maana ya amri ya Mungu kuyaambia majabali bitawibi, kuyaambia majabali yawe manyenyekevu ya msabihi Mwenyezi Mungu, illa ta'abbuda laha, isipokuwa kuabudu kwa sababu ibada zake. Kwa hivyo kule Mwenyezi Mungu kuambia ya jibalu awibi sabihi, ni kwa kuwa hizi tasbihi ndizo ibada ya majabali, wanavyoona wa tafsiri wasema. Wakadhalika kaulullahi ta'ala, hivyo hivyo neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alam tara anna allaha yasjudu ma yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi, hujui Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu humchakasia yeye vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, washamsu na jua, jua pia humsujudia Mwenyezi Mungu na kumsabihi Mwenyezi Mungu, walqamaru na mwezi humsabihi Mungu na kumsujudia Mungu, wanujumu na nyota humsabihi Mwenyezi Mungu na kumsujudia Mwenyezi Mungu, waljibalu na majabali, washajaru na miti, wadawabu na wanyama, wakathiru minan nasi na wengi katika watu. Ikhwatal iman, kwenye hii aya hapa umepeleleza kitu gani? Tumepeleleza kitu hiki, Mwenyezi Mungu kataja vyote vinavyomtakasa yeye na vinavyomsujudia na kumnyenyekea yeye, ardhi na vilivyomo, mbingu na waliomo na viliomo, washamsu jua, walqamaru na mwezi, wanujumu na nyota, waljibalu na majabali, washajaru na miti, wadawabu na wanyama. Ina maana ni vyote hivi vinamsujudia na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, isipokuwa kwa watu Mungu akasema wakathiru minan nas, na wengi katika watu. Ina maana si wote, mafahamu yako. Sasa kwenye watu Mwenyezi Mungu akasema wakathiru minan nas, yani humchakasa yeye na kumsujudia yeye na kumnyenyekea yeye wengi katika watu, si wote. Lakini kwenye hivi vitu Mwenyezi Mungu akasema vyote, je, kwa hapo atakuwa na hasara Mungu akiata kusujudiwa na walimwengu? Atakuwa na hasara Mungu akiata kunyenyekewa na walimwengu? Atakuwa na hasara Mwenyezi Mungu akiata kuheshimiwa na wanadamu? Kwa sababu Qur'ani mwenyewe kaweka wazi, vyote wote kama wanyama wote, sina haja kwa hisabu, wanyama mwajua, wote wote wanyama mwajua, wote waliomo mbinguni, vyote vilivyomo mbinguni, wote vilivyomo ardhini, na vitu vyote vilivyomo ardhini, isipokuwa kwa watu hakusema na watu wote, akasema wakathiru minan nas, na wengi katika watu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aya nyingine asema, wa qalilum min ibadi yashkur,
ni wachache katika waja wangu wenye shukrani, ina maana pia si wote. Wama aktharu nnasi walau harasta bi mu'minin, si wengi katika watu ungawa na pupa kwamba kwa waumini, ina maana si watu wote waumini. Lakini hii ni dalili ya kwamba hadhuriki Mungu akiata kusujudiwa na watu, hadhuriki Mwenyezi Mungu akitaka akiata kunyenyekewa na watu. Aya iko wazi. Sasa kisha wanavyoona wa tafsiri wakasema fasujudu hadhihi al-makhluqati ibadatun, kusujudu kwa viumbe hivi ni ibada, minha kutoka kwa hivi viumbe, li khaliqiha kumwabudu muumba wao, la nafqahuha anha hatufahamu sisi hizi tasbihi zao, kama la nafqahu tasbihaha kama ambavyo hatufahamu tasbihi zao wala sijida zao, wakadhalika kauluhu vile vile neno lake Mwenyezi Mungu. Sikiliza aya nyingine, Mwenyezi Mungu asema wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Hapa ni baada ya aya inosema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya ka shaykhwa fahiya kal hijara. Nafikiri hii ni aya ambayo ni maarufu, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, kisha zikawa na ushupavu nyoyo zenu baada ya hapo, fahiya kal hijara, nyoyo zikawa kama mfano wa mawe. Sasa alipopiga mfano kuwashupavu nyoyo zenu kama mfano wa mawe, kisha Mungu kaweka taudhih ya kwamba kuwa hata hayo mawe ni afadhali, kwa sababu sema wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, hakika katika mawe kuna yanayotimbuka mito, mawe magumu yakatimbuka katika na mito, wa inna minha, na katika mawe lama yashaqqaqu kuna yanayopasuka, fayakhruju minhu al-ma yakatoka maji, wa inna minha, na katika mawe lama yahbitu min khashyati Allah kuna yanaoanguka kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kisha akasema wa mallahu bighafilin amma ta'malun, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kughafilika kwa mnayoyatenda nyinyi. Sasa hapa waqad alima Allahu hubutaha, Mwenyezi Mungu amejua kuanguka kwake majabali, kule kuanguka kwake kwa ndio unyenyekevu, min khashyatihi kwa kumwogopa Mungu, walam yu'arifna dhalika, Mungu hakutujulisha sisi kwamba kuwa kuanguka vile anavyoanguka ndivyo unyenyekevu, hakutujulisha, fanahnu nu'minu bima ulimna, sisi tuamini tulivyojuzwa, wala nadai bima la nukallafu bi afhamina, hatudai kwamba hatukukalifishwa kwa fahamu zetu, min ilmi fi'liha kwa ujuzi wa kutenda kwake ha majabali, kaifiatan na hudduha kwa namna ambayo utaweza kuweka mipaka, wa min sifati Allahi azza wa jalla, na katika sifa za Mwenyezi Mungu aliyetukuka anajiita as-sabbuh, mafhumu as-sabbuh, na as-sabbuh al-quddus. Abu Ishaq akasema as-sabbuh alladhi yunazzahu an kulli su, ni yule anayechakaswa na kila uovu, wal quddus al mubarak, ni mtu mwenye ni mwenye baraka, wakila at-tahir ni alotwahara. Sasa kwenye aya hizi tulivyotafsiriwa na Ar-Raghib al-Asfahani katika mufradatu alfadhi al-Quran, hapa sema, narudia tena tueni pamoja, aliposema Mwenyezi Mungu yusabbihu lahu man fis samawati wal ardh, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathirun minan nas, vyote vansabihi Mungu isipokuwa watu, akasema kathirun minan nas, na huku nyuma Mwenyezi Mungu akasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna kitu isipokuwa kinamsabihi Mwenyezi Mungu isipokuwa nyinyi hamufahamu tasbihi zao. Tumeelewana mpaka hapa ndugu zangu? Katika aya si imetajwa washajaru na miti, wewe na maana miti inafanyaje? Inamsujudia Mwenyezi Mungu. Ina maana miti inamsabihi Mwenyezi Mungu. Lakini suala, je, wewe na mimi tunajua jinsi ya mti unavomsujudia Mungu? Tunajua? La, kwa sababu Mungu hakutufahamishi. Kwa hivyo sisi ni kuitakidi na kufahamu kwamba kwa miti ya sujudu. Sasa ukibikiwa picha nchi,
ukaletewa ukauziwa kwa pesa zozote, ukambe utazame mti wa sujudu, kuwa mpaka ujieleze ya kwamba hivi ndivyo sijida ya mti, kwa sababu Mungu katika Qur'an anasema walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hamufahamu sijida zao wala tasbihi zao. Lakini sasa angalia kishindo kilichoingia duniani, mara utaona mapicha yametoka, nchi umechia komba, matawi chawi la mkono wa kulia limebendi hivi na la mkono wa kushoto limebendi hivi, kisha kigingi mbele kimeinama na huku utaona kiuno kimeinama hivyo hivyo, watu wakapiga picha wakaandika, angalieni miujiza ya Mwenyezi Mungu jinsi mti unavyosujudu. Sijakataa wala msinielewe makosa, mimi naitakidi kwamba kwa miti ya sujudu, lakini mushkili wangu hivyo ulivyouona kwenye picha ndivyo ulivyosujudu? Ndio sijida tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu kuwa sijida za miti ni hivi? Kwa nini? Kwa kuwa Mungu asema husabihi kweli na kusujudu kweli, lakini nyinyi hamufahamu sijida zao. Kwa hivyo zile hatuwezi kujasiri sisi kusema hii sijida ya mti, hajafundishwa mtu kujua mti husujudu vipi. Sisi tuetakidi tu walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardh. Imeeleweka jamani? Manake sisi tukizisambaza hizo picha, angalia miujiza, angalia miujiza nini? Mti husujudu. Nani kakwambia hiyo sijida ya mti? Nani kakwambia sijida ya mti? Ah, nyinyi wapenda ndo kupinga. Sikupenda kupinga, walakin la tafqahuna tasbihahum, aya ambazo ziko katika Qur'ani tukufu. Mafahamu? Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo sisi hujatukadanganywa. Mara tuweza kutukapigiwa mapicha ya maiti, pengine mtu ameenda kumpiga maiti mocha alikula. Kisha akaja akakwambia Firauna, ah kweli miujiza hii. Haya picha shilingi ngapi? Picha shilingi 200. Mtu maisha amepita na amekuuzia maiti yoyote. Kwani eh Firauna uko mpaka leo? Nani kakwambia Firauna uko mpaka leo? Ah, Qur'ani tukufu. Aya gani? Aliyoman unajika bibadani kalitakuna liman khalfaka. Aya sawa. Leo tunautoa mwili wako baharini kukuokoa ili walioko nyuma iwe ni miujiza kwao. Suala liko kwenye walioko nyuma kina nani? Walioko nyuma wale Banu Israel ambao walikuwa hawana imani kwamba kwa Firauna amekufa, ama walioko nyuma mpaka leo kina sisi? Kwa hivyo kutolewa maiti ya Firauna baharini ni ili iwe miujiza na wakinai wale ambao walimwambia Musa inna Firauna la yamut. Firauna hafi. Ama kunna narahu yani yamdhi ayyaman wala yaakul wala yashrab, tulikuwa hatumuoni hukidhi masiku mingi na hali wala hani, ili ipate kuingia kwamba kwa hii desturi ya Mungu kwamba kuachi hali wala hani. Sasa na kule kuangamizwa jamaa huku akauliza ah Firauna hafi, ndipo mwili sasa ukatolewa juu ya bahari kwa wale wapate kukinai kwamba kwa amekufa kweli. Khalas, mambo yaliishia. Si masala kwamba kuachi huko mpaka leo kwa miuzi ya mkoapi Misri, imekuwa sasa nchi ya Misri ndio hii ni income yao, pesa mingi inaingia kwa watalii kwenda kuona igogo hachujui ni la maiti wa nani, lilowekwa museum pale kwa jina la kwamba kwa la Firaun. Ndiko hii Qur'an tukasema watu waisome kwa kuizingatia. Hakuna Firauna wajana wala wajuzi. Firauna alikufa, aliangamizwa na bahari, bahari ilimalizana naye kitambo, aliinuliwa waamini wale ambao walikuwa hawajaamini kwamba kwa Firauna amekufa, bahari ikamaliza kazi yake, intahal am. Qur'ani tukufu tu sasa ndio tunaishika sema an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto huonyeshwa Firauna na jamaa zake. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab, na siku kiyama kitakaposimama itatoka amri ambiwe waingizeni watu wa Firauna kwenye adhabu kali. Kwa hivyo tusidanganyweni, mara huletwa miti, mara huleta nini. Kisha ndugu zanguni katika imani, miujiza sisi tuiamini, lakini sasa Mungu akikuonyesha lolote la miujiza, huwa wewe mwenye kuona ile miujiza hiyo watakiwa ufanye nini? Unatakiwa utukue ibra kwa ile miujiza, ndivyo sivyo? Kama ni mtu unainadi huyatubia utubie, kwa sababu hatukatai. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani sanurihim ayatina fil afaq,
tutawaonyesha alama zetu za kuthibitisha nguvu zetu, fil afaki katika anga, wa fi anfusihim na katika nafsi zao, hatta yatabayana lahum annahu alhaq, mpaka iwachatukie iwabainikie kwamba kwa hii Qur'ani ni ya haki. Sasa tukiona lolote la miujiza Mwenyezi Mungu ni ili turudi nyuma tupate kuchachukiwa na mambo ya ukweli wa kitabu hiki, sikutia sheshegi kwamba kwa sasa ikangia na harakati za kishirki katika kichochote ambacho kuna miujiza. Mara tasikia mtu analetwa pita kondoo imeandikwa la ilaha illallah, mara tumeletwa picha ya mbuzi imeandikwa la ilaha illallah, mara muhindi hukanga chapati, mara chapati hiyo ikaandikwa la ilaha illallah, mara sulisuli sokoni akishikwa ameandikwa la ilaha illallah. Kenda kwa kila kitu la shekhewe, hii la ilaha illallah mtamko moja zito sana, sitemko kila mmoja akaulimbirilia kwa kondoo, kwa mbuzi, kwa nani, kwa nani. Temko la la ilaha illallah lilithabitiwa katika kitabu kitakatifu, kitabu kenye uzito. Temko la la ilaha illallah liwe zito kwa kila mtu, si mtu kwenda akaenda akasawirisha mamba, akasawirisha kwenye samaki michoro fulani, macho yakimpelekea kwamba kwa la ilaha illallah tayari akapiga picha kwa wafanya biashara. Sijui tuko vipi Waislamu wa leo mpaka sasa ikawa maswala mengi. Okay, haya naiandikiki, tukubali kwamba kwa imeandikika la ilaha illallah, even haya miujiza sawa. Wewe sasa utakayofanya, rakibika, jitie katika laini, kwa kuwa miujiza Mwenyezi Mungu hutuonyesha miujiza ili sisi tupate kurudi nyuma. Itikadi gani? Thamani ya sulisuli huo itakuwa sio bei yake ya siku zote. Niuzie mimi kwa bei yoyote. Ashaweka itikadi za kishirki ya kwamba sasa mbaraka kwa kuwa sulisuli ameandikika la ilaha illallah. Na wengine ulizo, yes, Sheikh, mimi niliwahi kuulizwa, twafaa kula sulisuli huo ama tumfanyeje? Kwamba atakamfanyeje? Mle tena mtamu zaidi, tamu wake zaidi. Hali sasa untupie ni chapati hiyo ambayo achi imeandika la ilaha illallah, ilienda kuwekwa kwenye kioo, kwenye hoyo ambaye kwamba kwa chapati ilishtukia mara imeandikwa la ilaha illallah, ameiweka kwenye kioo, sasa haina kuliwa tena hiyo chapati, haina kuliwa tena. Manake ile kwa kuwa imeandikwa la ilaha illallah ndio haiozi tena, basi imewekwa kila anayekuja uishuhudia nini, ishakuwa baraka. Hii ndio tabu ya ardhi zetu, hizi zimevamiwa sana na ushirikina na kuvamiwa sana na itikadi mbovu, ndicho kila kitu itikadi mbovu. Nyumba imepiga umeme, nyumba fulani kwenye ukuta umeme ukaandika kadhaa, imeandika hasa, na kila alokwenda kushuhudia na tushuhuda aliona imeandika hivyo. Idhan rudini nyuma, ili muhakikishe ukweli wa kitabu hiki kwamba kuwa kitabu cha kweli, sikuwekwa sasa hapo ikajengewa na kioo. Haya sasa tena ni itikadi nlolongo wa watu, na wengine wakawa wanataka kuinunua nyumba kwa bei yoyote aitakao mwenyewe, na mrembo alolepukiwa na huo umeme ndio kisha ikaandikika hapo, akawaende sababu ikawa mtu ataka kumuoa kwa mahari atakiwayo, na yakakataa kule maskini. Sasa ikiwa ndia si hiyo, si wenda mbio nyinyi utafuta pesa na usema kwamba kwa Kenya hii. Sasa ho jamaa, akili yake umwambia kwamba kwa wewe mbaraka, ridhika, abarikiwe, mpige mahari milioni 10, azitoe wewe ukafanye shughuli zako, mambo yesh, itikadi mbovu. Lakini Mwenyezi Mungu hunyenyekewa na kusujudiwa na vyote, hana hasara Mwenyezi Mungu lao kwamba kwa watu watakataa kumsujudia. Sasa kwenye alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardh wattayru safatin, na ndege wakiwa wamekunjwa mbawa, kullun kad alima salatahu wa tasbihahu, wote Mwenyezi Mungu
amejua swala yake na tasbihi yake, wallahu alimun bima yafalun. Baadhi ahli alilmi wasema hivi, wenye elimu wasema hii kullun minal musabbihina wal musallin, wote wale katika wenye kuswali na wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, kada alima salatahu, kada alima salata nafsihi, amejua swala nafsi yake. Kwa kila mmoja, baadhi ahli alilmi